Sasa wewe hiyo business piga. Hey, inafaa tumalize bana, tunajua. Sawa sawa. Okay, you utani update. Fiti bro. Na babe, mtu wa Uber amefika wapi? Actually 4 minutes afike. Before afike. Niulize swali. Niulize babe. Nikikupa opportunity sai unicheat, utanicheat na nani? Baby, swali yako ni ya ujinga. Uko serious? Walai, naweza kupea opportunity by the way. Leo unaweza nicheat by the way. For real? Uniambie bora tuna cheat na nani? Kini babe, mimi ukinipea tu chance. Unacheki ule Karoa 4B pale Imperial Court. Babe, mwana udemu. Haga safi. Alafu akona rangi ya thao hivi babe. Huyo demu yake nipea siwezi kata babe. Walai, ule mwenye akona nyash, akona ile dye ya brown. Uyo. Ile ya blue, si ile ya gray. Sindio hapo 4B kwanza, anaishi. Dem flani alikuwa ngana date boy, alikuwa na... Uyo sasa, unacheki uyo? Walai, akinipea tu hivi. Mwenye anakona bracelets. Sasa, umegonga ndipo. Hapo ndipo, butu ndiastulia tu kidogo. Butu, fanya hivyo kutuwa kab. Niaje Ras. Leo uko job. Leo uko job ibaya sana. Saa du hivi. Haya, kuna dem flani anaitwa Karo. Akona nyash. Ilikuwa jokes. Pale Imperial ya blue 4B. Babe, alafu, alikuwa na date. Boy flani alikuwa na Audi. Unamjua. Exactly huyo. Sasa du hivi, mi nataka univunjie miguu. Babe. Nini? Baby, imekuwa jokes. Haya, basi fanya hivi. Nivunjie miguu na unilete hiyo haga, tutauza mtura pale hivyo. Baby. Deka mbili, hata usha muona. Babe, wewe. Babe, mi siko ready kuenda jela. Hello. Haya, bye. Babe. Si imekuwa jokes. Nikuulize, unataka kuchemshwa supu? Ama, unataka aje? Haya, tuende. Mtu akaba amefika. Kamka. Do you see anybody else apart from me? No, really. You are the only one, isn't it, baby? Yeah. Okay. Yes. Imu mamaliza.